nchini Tanzania vilivyokuwa nje ya mipaka ya Tanzania kumaliza pre-season yao. Ndipo ilivyo kwa wekundu wa msimba Simba ambao hapo jana wamekamilisha pre-season yao kwa kucheza mchezo wa kirafiki wa tatu wakiwa Ismailia Misri, mchezo ambao Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao ya kwake Stephen Mukwala, bila kusahau bao la Joshua Mutale na bao la Ali Adahali liliweza kufungwa kwa mkwaju wa penalty mara baada ya golikipa Ali Salim kuweza kufanya madhambi katika eneo la 18. Mambo ndio yakatokea hivyo Simba rasmi waliweka wazi kwamba ni mchezo wa mwisho wakiwa katika pre-season huko Ismailia Misri kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 2025. Mambo yamekuwa mazuri kwa upande wao, wakiwa wamecheza michezo yote mitatu, wamefanikiwa kushinda michezo yote mitatu. Hakuna mchezo ambao wameweza kupoteza wekundu wa Msimbazi Simba huko Misri. Hivyo ni kinasubiriwa kuja kuona nini hasa kipo nyuma pazia ya ushindi huu, kwa sababu hatujabahatika kuzishuhudia michezo yote hiyo, kwa sababu ni michezo ambayo ilikuwa ndani zaidi kupata tu update za magoli, nini kinaendelea, nini kimetokea, ndio kitu ambacho kilikuwa kinawekwa wazi. Hivyo tunasubiri tarehe 3 ambayo ni siku ya Simba Day itaenda kukionyesha kikosi kizima cha Msimbazi ambao watacheza dhidi ya APR ambao ni timu ilikuwa Tanzania ilicheza michuano ya Kagame Cup ambao Simba, Azam pamoja na Yanga waliweza kujiondoa kunako michuano hiyo. Hivyo watacheza dhidi ya timu hiyo ambayo iliingia hatua ya finali lakini haikufanikiwa kuchukua kombe, ndio timu ambayo watakutana nao siku ya Simba Day. Hivyo ni siku nzuri kwa wanasimba kuweza kushuhudia wachezaji wao live, wachezaji wapya, tunajua maingizo mapya ni mengi, lakini zaidi kuona falsafa ya kocha Fadlu Davis ambaye naye pia ni kocha mpya kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya kitu ambacho Fadlu alikuwa analalamika ni kuhusiana na kutengeneza nafasi nyingi katika timu yake, lakini nafasi hizo hazitumiwi kwa usahihi, ndio kilio chake kilikuwa kikubwa. Hivyo anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba anaenda kufanya vyema, tunajua maingizo ni mapya, hivi bado ana nafasi ya kuimplement falsafa zake kwa wachezaji na kuonesha ni kitu gani hasa anakitaka kunako kikosi hicho. Mechi tatu za kirafiki tayari zitakuwa zimemwisha Fadlu, ana kikosi cha aina gani kwa upande wake, lakini je, wachezaji wameweza kuelewa falsafa yake ambayo anahitaji? Hiyo mechi tatu zimemtosha na bado ana nafasi ya kufanya vyema. Tarehe 3 ni Simba Day, lakini tarehe 8 ni mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya mtani wake ambaye ni Young Africans, ambaye yeye watu wengi wamekwisha kumshuhudia vizuri kutokana na mechi zake zote tatu za kiushindani zimeweza kuonekana live. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.